Naye afisa mkuu wa michezo katika idara ya NYS Benedict Matheka amesema kwamba wanafuata nyayo za idara ya polisi sambamba na ulinzi katika michezo na siku moja watakuwa na timu mbalimbali katika ligi tofauti hapa nyumbani. Tusikie alisema nini. Na kusema ukweli, polisi na jeshi walianza mapema, lakini kwa saizi tumekuja katika ladies, tuko katika division 1 in latest team. Tuko na timu mbili, moja hapa Gilgil na nyingine kule Nairobi, iko regional league. Tuko pia na michezo mingine kama ya rugby ambayo tuko katika league ya nationwide. Tuko na timu mbili, moja iko kule Mombasa na nyingine kwa hapa Nairobi. Na pia tuko katika michezo wa handball ambayo tuko both men and women, na tunacheza league kuu kule Nyayo Stadium Nairobi. So michezo ile tuko nayo kuendelea mbele ni kukusa talanta zile ambazo tuko nazo, and najua kwamba hata kama tumeanza nyuma, lakini kwa muda wa mwaka mmoja hivi tumepika hatua kubwa sana, tukiwa na support kubwa sana ya mkurugenzi wetu mkuu Director General Mr. James Tebul ambaye amesupport sana katika michezo na kukusa talanta zetu.